ni lazima ifanye nini? Ifikie watu. No, we have to know our enemy's tactics ambayo anatumia, si ndio? Acha tuone. Kwanza tactics ya kwanza natakanga uende kinyume na ile maagizo Mungu amekuambia ufanye. Amen. Amen. Akikwambia kwamba usiseme uongo, yeye anakuambia ufanye nini? Useme uongo. Na hata kuja kukuambia usiseme uongo. Kuna lugha huwa anatumia. Kuna lugha ambayo anafanya nini? Anatumia ni laini na ni ya uongo. Ni akupate ama ampate Mkristo. Acha tuone mfano kwa watu wawili hapa. Twende kwa Genesis 3. Mbona tusome hiyo kuanzia 1 mpaka verse 3. Genesis 3:1-3. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani ni twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Yes. Tumesema kwamba huu anakuja kinyume na yale maagizo Mungu amekuambia ufanye, wewe usifanye nini? Usiyafanye. Kitu ya kwanza, maongezi yake ni laini na ni uongo. Unapo vile ameambia mwanamke, akaambia mwanamke. Alafu jua mtu akianzanga ati. Maneno yake yanakuanga aje? Laini. Ati, uliambiwa ile mtu msio mnakula. Hata to act, si ndio? Doro kuja want to act. Come. Mpatie Biblia ya Kiswahili. Wewe lakini mimi si shetani, mimi ni nyoka. Mimi ni shetani. After ubie vile tu wanawake wana bie vingi, si ndio? Haya. Sasa niangalie. Ati hivi ndio Bwana alimwambia. Ati msikule matunda ya miti yote ya bustani. Matunda ya miti ya bustani tunaweza kula. Lakini matunda ya miti iliyo katikati ya bustani Mungu amesema msiyale. Mko sure? Siko sure, lakini kama alisema. Alisema lakini hakukuwa akisema, si ndio? Si ajabu mimi. Lakini hakukwambia wewe. By the way. Au yuko shua, si ndio? Shua. Sasa tufanye hivi. Jaribu tuone kani tamu. Na najua kila Mungu amekwambia. Alikuwa anabatisha. Moja ama mbili. Moja tu. Moja tu. Ile kwa ile ndio. Hiyo tu yeye ambaye anapendeza macho yako. Sasa ya makesho. Unaona maongezi yake laini na ni uongo. Anakuja anakwambia ati we uko sure? Ati mnaambiwa iko the 10 commandments. We ni mko sure ati mtu anaweza kashika amri 10 zote? Mko sure? Ai sioni. Shika tu kamoja. Subira tu umeshika. Shika tu kamoja. Ama nuna ni tu rahisi, rahisi tu rahisi. Usiwe, si ndio? Wewe uwezi ukavua. Hata ukishika hivi kisu unatetemeka. Hata kuwekea mtu dawa kwa chakula uwezi. Lakini hizi zingine achana nazo. Unasema enyewe hizi amri 10 ni mohobo, nani anaweza akashika? Enyewe hakuna. Maongezi yake ni laini na nyororo. Anakuja tena anashika mtu tena. Hata anakuambia ati wala usizini. Uko sure? Ai hapana. Wewe imagine wiki mzima hakuna ingredients unaweka kwa hiyo chakula. Ni moja tu. So jaribu iangalie vile inakaa. Inakaa vizuri, inashinda ile yako.
inashinda ile yako. Alafu unakaa unafanya nini? Unaanza kutofautisha yako na ya Mungu. Huyu anaongea vizuri. Huyu anaweka makeups. Huyu hana. Eh, tena matembezi yake si mbaya. Ni mzuri. Oh. Anaanza polepo, anakuvuta polepole. Next time anakuja, anakuambia, "Na sasa vile ulimwona anapendeza, sasa so unamua aje?" Eh, nasikia mwili hapa. Thank you, Jesus. Anasema sasa vile uliona jana, sasa leo pia. Ana make sure yale ambayo, hebu mchungaji, kuna mahali inasema mwanamke aliona kwamba imependeza macho. Yes, verse 6.